usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Endless Chapter. Kipindi pekee ambacho kinakujia kila siku za Ijumaa hapa hapa Chat TV. Asa imekuwa ni kitu cha kawaida sana kuwaona watu maarufu mbalimbali wakiwemo maraisi, mastaa mbalimbali kama wasanii, waigizaji wakitembea na bodyguard au ulinzi wa kutosha pale wanapokuwa kwenye mizunguko yao. Sasa kwa upande wangu, pongezi zangu nyingi ziendee wote ambao wanaamini katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo nimekuletea orodha ya mastaa mbalimbali ambao wana ulinzi mkali zaidi duniani. Kwa leo nitaanza na Kim Kardashian. Kim anatajwa kama mmoja wa mastaa wenye ulinzi mkali zaidi. Ulinzi wake uliboreshwa zaidi baada ya kuvamiwa na wahuni ambao waliweza kumpola baadhi ya vitu vya thamani ambavyo alikuwa amevivaa. Unaambiwa ulinzi wa Kim Kardashian unagharimu dola za Kimarekani milioni 7 kwa mwaka, sawa na zaidi ya bilioni 16 na milioni 200 za Kitanzania kwa mwaka. Pia Kim Kardashian alifunguka na kusema hawezi kulala au kutembea sehemu yoyote bila uwepo wa bodyguard zaidi ya 4. Ulinzi huo mkali unajumuisha bodyguard 4 anaotembea nao na wengine wengi ambao analinda maeneo mbalimbali anayotembelea. Asa bodyguard hao wengi wana kazi kubwa kabisa ya kumlinda yeye na familia yake kwa ujumla. Na huyo ni Kim Kardashian. Mark Zuckerberg, miliki wa mitandao ya Facebook, Instagram na WhatsApp, anatajwa kama moja watu maarufu duniani wenye ulinzi mkali zaidi. Unaambiwa kila mwaka kwa makadirio kampuni la Facebook hutumia zaidi ya dola milioni 10 kuhakikisha wanalinda usalama wa Mark. Unaambiwa kwa mwaka 2019 tu kampuni la Facebook lilitumia zaidi ya dola 23.4 kuhakikisha kwamba usalama wa Zaki au Mark Zuckerberg ni wa uhakika. Unaambiwa kwa makadirio nyumba ya Mark inalindwa na bodyguard zaidi ya 16. Wakati huo huo kuna walinzi zaidi ya 32 ambao kazi yao kubwa kabisa ni kuzunguka mtaa ambao Mark anaishi na kuhakikisha kwamba hakuna adui yoyote ambaye anaweza kuingia kwenye huo mtaa. Ulinzi wa Mark ni mkali sana, na hii ni kutokana na utajiri wake, pia kumlinda na maadui zake mbalimbali. So jao ukiwa unafanya biashara kama hizi lazima uwe na ulinzi mkali. Na huyo ndo Mark Zuckerberg kutoka pale Marekani. Donald Trump, raisi wa Marekani, anatajwa kama moja watu maarufu wenye ulinzi mkali zaidi duniani. Ulinzi wa Donald Trump unaanzia kwenye kila kitu ambacho Trump anakifanya, kuanzia kitu anachokula, sehemu anayotembelea, sehemu anayolala. Vitu vyote hivi huwa vinakuwa vinafanywa katika hali ya ulinzi mkubwa kabisa ili kuhakikisha kwamba usalama wake ni wa uhakika. Unaambiwa ratiba zake zote za kila siku zinaongozwa na timu yake ya ulinzi ili kuhakikisha usalama wake ni wa uhakika muda wote. Kwa upande wa usafiri, Trump anatumia ndege aina ya Air Force, ndege ambayo imetengenezwa katika mfumo ambao unamhakikishia ulinzi muda wote. Pia kwenye upande wa gari, anatumia gari za Rimo ambazo gari hizo zimetengenezwa katika mfumo ambao unamhakikishia ulinzi muda wote. Timu ya ulinzi ya Trump hutumia mbwa ambao wamefunzwa kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaweza kunusa au kugundua sehemu kama kuna mabomu, pia kama kuna adui yoyote ambaye anaweza kusogea eneo ambalo Trump yupo. Kwa kutumia ulinzi huu mkali kabisa, ulinzi wa rais huyo unakuwa makini na wa uhakika muda wote. Kwa makadirio, ulinzi wa Trump unagharimu zaidi ya dola milioni 120 kila mwaka. Na huyo ndo Donald Trump, rais wa Marekani. Papa Francis, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki, anataja kama moja watu maarufu duniani wenye ulinzi mkali zaidi. Japo watu wengi wamekuwa kihoji kwa nini kiongozi wa dini kama papa alindwe kiasi hiki, lakini jibu ni kwamba kiongozi huyo ana maadui wengi ambao mara nyingi hupinga misimamo yake, pia mawazo yake. Pia kuna wale maadui wa kawaida, kwa sababu mara nyingi papa huwa anakuwa katika nini? Anashiriki mikusanyiko yenye watu wengi sana. Hasa kila eneo ambalo Papa Francis yupo, lazima kuwa kuna walinzi wengi ambao wanavalia sare maalum. Pia kuna walinzi ambao huwa wanakaa katika mikusanyiko ambao nini? Wanakuwa wamevalia nguo za kawaida.
Wote hawa kwa pamoja kazi yao kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba Papa Francis yuko salama muda wote. Ukiachilia kwamba ana ulinzi mkali kiasi hichi, Papa Francis amekuwa akipata nafasi ya kushikana mikono na waumini, pia kukubatiana na waumini mbalimbali na kufanya mambo mengi kabisa akiwa katika mikusanyiko au katika nini? Mizunguko mbalimbali ambayo nini huwa anatembelea. Na huyo ndo Papa Francis, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki. Queen Elizabeth II. Huyu ni malikia wa Uingereza. Hasa pale Uingereza mfumo wa uongozi ni wa kifalme na kimalikia, ambapo kuna familia maalum za kifalme na kimalikia, na kazi kubwa ya familia kama hizi ni kuongoza au kutawala Uingereza. Japo pale Uingereza kuna waziri mkuu kama kawaida, lakini kiongozi mkubwa kabisa ni malikia. Hasa malikia au Queen Elizabeth anataja kama moja watu maarufu wenye ulinzi mkali zaidi duniani. Pia Malkia Elizabeth anataja kama kiongozi aliyetawala Uingereza kwa muda mrefu zaidi kuliko malikia wote ambao washapita. Hasa katika mfumo huu wa kimalikia na kifalme ni kwamba mpaka kiongozi ambaye yupo madarakani afariki ndio mtu mwingine aweze kurithi. Kwa hiyo mpaka sasa wanasubiri mpaka Queen Elizabeth afariki ndio kiongozi mwingine arithi. Kwa hiyo watu wengi wanasema kwamba wenda sababu kubwa kabisa ya Queen Elizabeth kuweza kutawala Uingereza kwa muda mrefu ni kutokana na ulinzi wake mkali kabisa ambao unahakisha unalinda usalama wa Queen Elizabeth muda wote, unahakisha kwamba anaishi salama. Unaambiwa malikia ana walinzi zaidi ya 185 ambao wanamlinda masaa 24 24/7 wakiwa wamevalia uniform, wakati pia kuna walinzi zaidi ya 20 ambao wao wanamlinda wakati wao hawajavalia nini uniform au sare maalum. Na walinzi hawa 20 huwa wanakuwa katika mavazi ambayo sio rasmi, ni kwa sababu huwa wanarinda usalama malikia bila kugundulika nini na wale watu ambao nini wanawazunguka. Kwa hiyo huyo ndo Queen Elizabeth au malikia wa Uingereza. Oroza hii haitakuwa na maana nisipomtaja Kim Jong Un, moja ya marais na viongozi wa babe zaidi duniani, pia maarufu zaidi duniani, na hii ni kutokana na ubabe wake, pia jinsi ambavyo wanaiongoza nchi ya North Korea. Hasa rais huyu wa Korea Kaskazini anataja kama moja ya binadamu au viongozi wenye ulinzi mkali zaidi duniani. Ulinzi wa Kim Jong Un unaongozwa na makomando 12, makomando ambao wamefunzwa kweli kweli na wako fiti kweli kweli. Hasa makomando hawa 12 uchaguliwa na yeye mwenyewe Kim Jong Un na ubadilishwa mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba makomando hawa hawazoei kazi. Hasa ukija kwenye swala zima la uchaguzi wa makomando hawa 12, huwa anachaguliwa na yeye mwenyewe Kim Jong Un, na kuna vigezo ambavyo Kim Jong Un huwa anazingatia wakati wa kuchagua makomando hawa 12. Kwanza kabisa makomando hawa ni lazima wawe na ukaribu na familia ya mwenyewe Kim Jong Un. Kama sio hivyo basi wanatokewa wanatoka katika familia ambazo zinaheshimika na familia kubwa kabisa pale North Korea. Ukiachana na hawa makomando 12, Kim Jong Un pia huwa analindwa na walinzi zaidi ya 160 ambao huzunguka eneo ambalo rais huyo yupo. Na kazi yao kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba usalama wake ni wa uhakika masaa 24. Hasa kitu cha kushangaza kuhusiana na hawa makomando 12 ni kwamba endapo Kim Jong Un yupo ndani ya gari, basi makomando hawa hutakiwa kuzunguka gari hilo na kukimbia wakati gari hilo linatembea. Na kazi yao kubwa pia ni kuhakikisha kwamba usalama wake ni wa uhakika. Kim Jong Un ana tabia ya kubadilisha mara kwa mara ulinzi wake ili kuhakikisha kwamba hapatikani adui yoyote ambaye anaweza kufanya nini upenyo wa kuingia nini kwenye ile timu yake ya ulinzi. Na endapo Kim Jong Un anasafiri kwenda nchi nyingine, Kim Jong Un huwa anasafiri na timu yake nzima ya hawa walinzi, kuanzia makomando yake 12 na hawa walinzi 160. Kwa hiyo anapozunguka au anapotembelea nchi nyingine, basi huwa anasafiri na timu kubwa kabisa ambayo inajumuisha watu zaidi ya 200. Hao ni walinzi tu. Kuna madaktari, kuna watu ambao washauri, kuna watu wanaopima chakula. Kila mtu huwa anaongozana na Kim Jong Un. Hii yote ni kuhakikisha kwamba usalama wa Kim Jong Un uko safi na ni wa uhakika masaa 24. Makala hii imeletwa kwako na Mr. A to Z kutoka Chal TV. Hasa mimi nakuomba usisahau kusubscribe,
kulike, kukomenti, kushare, pia kutani on notification. Pia unaweza kumshtua rafiki yako wa karibu aweze kucheki makala hii. Asante na karibu tena.